Mi naitwa Cecily Mwale Mrugo, nimetoka Lura. Sababu wetu ni Erira. Mimi ni siko na ugonjwa wa kansa 2014, nikafanyiwa mastomomi hapa Meru Hospital, alafu nikatumwa huko Kenyatta. Nilikuwa nikienda huko Kenyatta, nilikuwa nasumbuka sana. Hata nilikuwa nikienda na gharama tu, sina pesa ingine, lakini nilikuwa nikienda nikiomba tu. Lakini nilifanyiwa kemo hivyo hivyo tu na sinda hiyo yote yote, na nikafanyiwa radiotherapy hivyo hivyo tu, nikaendelea hivyo hivyo tu. Lakini wakati nilifanyiwa kemo, nikakaa mwaka mmoja nyumbani bila kuitwa kufanyiwa radio. Ni kwa vile kulikuwa na hakuna pesa, na ina hata huko nazo na hospital hakuna nafasi. Unaambiwa hakuna nafasi kwa sababu ya masini ni mbili. Sasa niliendelea tu na sinda, nikiwa nikinalia tu huko nilikuwa nikienda radio. Nilipata mtu wa kuniweka, nikaenda mwezi mmoja, nilikuwa naenda na fare tu na ile 500 ya kuona daktari. Nilimaliza hiyo mwezi. Sasa nikarundi, nikasikia kama sisikii vizuri, nikarundi tena Kenyatta. Nilienda nikaandikiwa skani na nini, vipimo vingi sana ya 35,000, nikasanganikiwa. Wakati niliona hiyo nalikuwa nikikosa hata gharama ya kwenda Nairobi, nilikisanganikiwa sana. Serina Naitore, kutoka Kiago, nilienda huko kwa hospitali ya Nderu, nikapimiwa ipimo, nikapatikana nina kansa. Halafu nikatuma hospitali ya Meru, nikaenda hospitali ya Meru, nikapimiwa. Sasa mimi nafanyiwa bure, nashukuru Mungu sana.